Mama Joan, nini hicho unaongea mbele ya mdoli? Acha basi mambo yako jirani. Najua unaonekana kama chizi, lakini huo ndo ukweli. Baba Karobo, kati ya mabinti zako najua ni pia ni binti yako wa damu kabisa yani. Mama Joani, unaongea kuhusu nini? Unanichanganya Mama Joani. Mimi na wewe tumejuana juzi tu. Vipi leo unakuja kuniambia kwamba Joani ni binti yangu? Kivipi sasa? Kivipi? Ndori. Mama Joani, uko sawa wewe? Pengine Mungu we. Maisha kidogo tu haya. Na nguo zangu za mtumba alizonunulia mdoli nimeshaanza kusingiziwa watoto. Ni nini kinaendelea kati yenu? Mnajua nimekaa kimya, naona mnazidi kunichanganya sasa. Makosa ni yangu mimi hapa. Kama siku ile nisingekuwekea madawa kwenye kinywaji, huenda leo hata ungekuwa unanikumbuka. Unazidi kunichanganya Mama Joan. Mara madawa, mara sijui nini. Kudadeki. Baba Karobo, hii ni habari ya miaka mitatu nyuma, kipindi nikiwa mwanachuo. Nakumbuka siku hiyo ulikuwa wewe pamoja na rafiki zako kina Pasa, na kati ya wote wewe ndio ulikuwa mpole sana. Ilikuwa ni usiku kwenye klabu ya Chapailale. Wenzako wote walikuwa wakilewa pombe, lakini wewe ulichagua kunywa soda tu, na huko ukisema kuwa mke wako hapendi wewe unywe pombe. Ndio ikawaje sasa? Ikawaje yani? Chapailale ikawaje? Rafiki yako Pasa akaniambia kuwa wewe uko na msongo wa mawazo sana, mke wako anakusumbua, hivyo akaniambia nihakikishe kwamba nakufariji kwa usiku ule, na pia aliniahidi kiasi cha pesa kingi sana. Na kwa kuwa nilikuwa binti tu, nakiri kwamba nilikuwa sijielewi, nikaona naweza kufanya hivyo, na niliamua kuchukua zile pesa na nikafanikiwa kukuwekea kilevi kwenye kinywaji. Kisha nilifanikiwa kulala nayo kwa usiku ule, na palipokucha nilifanikiwa kuondoka huku nikiwa nimekuibia pesa zako zote. Lakini matokeo ya ujinga wangu wote ambao niliufanya siku ile, ndio hii leo nimempata Joani ambaye hamjui babake. Sawa, lakini kwa hiyo umekaa ukafikiria kwamba nikimwambia Baba Karobo atampokea Joani kwa mikono miwili kwa stori yako hiyo? Hiyo stori yako yani nimpokee Joani kwa binti yangu kweli? Baba Karobo, huwezi kumnyima mtoto haki ya kuwa na baba. Okay, kesho nitafanya appointment na daktari wangu kwa ajili ya kupima DNA. Mama Joan, unaweza kaenda. Nisamehe sana mdogo, nisamehe sana. Uwe na siku njema.
Unajua na maswali mengi sana, na kichwa chako kinawaza vitu vingi sana, lakini nakuomba usahau kila kitu na usahau yote yaliyopita nyuma. Umenielewa kipenzi changu? Lakini hakuna cha lakini Kalo. Mimi bado Lasa yule yule unayemjua na kumuelewa tangu miaka yote hiyo iliyopita nyuma. Nikombe kitu Carolina. Sumu ambayo amepandikiza Kizito ndani yako, naomba usiruhusu ikafanya kazi hata siku moja. Na maumivu ambayo umepitia miaka miwili iliyopita nyuma, usiyaruhusu yakatupa furaha yetu ambayo naenda kukupatia kwa sasa. Sijawahi acha kukupenda, na nafikiri wewe ndio fungu langu katika maisha yangu. nilifikiri ndio nishakukosa kwenye maisha yangu mpenzi wangu. Mimi ni wako na wewe ni wangu Carolina, na kuahidi kuwa nitakulinda na kukupenda kwenye maisha yangu. Na sio kukupenda tu, ni kukupenda zaidi unavyostahili. Nipe nafasi nyingine kwenye maisha yako na niwe kila kitu kwako. Inamaanisha kwamba uwe mke wangu na mimi ni mume wako halali. Kweli wewe ndo rasa wangu ninayekupenda. Kinachokuuliza? Hapana mama. Silii mbona? Utajua mwenyewe, ulie au usilie. Mimi hata inihusu. Mchana huu uamke hapo katupikie ugali. Mama jamani. Kwani chai tumekunywa saa 6 tu. Kuna haja gani tena ya kupika muda huu? Koma we. Alokuambia sisi tunakulaga kizungu nani? Nyanyuka binti. Ukatupikie. Aya niteseni tu. Lakini mume wangu akija kunichukua hapa, yani mtanisikilizia kwenye bomba. Subiri muone. Nyanyuka mwanangu endo kapiki. Hivi kwa akili yako unajua Mr. Rasa atakuhitaji tena? Mama, mimi ndo Remi. Yani Lasa kwangu afurukoti wala achomoe. Yani atarudi hapa na machozi nginja nginja. Katupikie mwaya. Lasa baba, njoo nichukue maana mke wako ananitesa huko. Binti, ni wewe tena. Haya, leo nikusaidie nini? Namuulizia baba Karobo. Nimemkuta. Wewe baba Karobo una shida naye gani? Maana sio mara ya kwanza wala mara ya pili kukuona machoni mwangu.
Kizibo, bado hujabadilika tu. Yaani bado uko vile vile. Unaongea sana na unadharau za kutosha. Okay. Najua unikumbuke. Lakini mimi ni rafiki wa karibu sana na kakako. Unavyoniambia kuwa sijabadilika, bado nina kiburi na nina dharau. Unajifanya kunijua sana. Wewe ni mamangu mzazi au? Haya, majibu yako nakupa kama ifuatavyo. Baba Karobo haishi hapa. Ameshama muda mrefu sana. Amehamia wapi? Amehamia mtaa wa... Mtaa gani? Sije ukanifia bure. Ole wako uambie watu sehemu aliyohamia baba Karobo. Leo si nimekufanya ukashindwa kuzungumza kwa muda. Siku utakayolopoka ndio utakuwa mwisho wako wa kuzungumza daima. Unasemaje? Mbona nimeongea bila shida? Aka katoto nako vipi? Mbona kama sikaelewi? Sikia Sonia mpenzi wangu. Hebu jaribu kuweka tofauti zetu pembeni kwanza. Mimi ninachohitaji tuanze upya. Kitu ambacho nimegundua, mimi siwezi bila wewe mpenzi wangu Sonia. Na unajua, mimi ni mwanadamu. Sijakamilika pasipokuwa na uwepo wako. Madevu, nyumbani kwako ulinifukuza kama mbwa. Umenipa kila aina ya matusi. Umenisimanga mno. Umenitesa vya kutosha. Nawezaje kuja tena hapa? Nisikilize, nisamehe sana mke wangu. Tena nisamehe sana na kuomba. Hivi unajua mimi nimeongea na wazazi wangu kuhusu wewe. Na wamenipa baraka zote ili niishi na wewe. Nisikilize ninachokwambia. Sasa hivi hawana kinyongo na wewe tena. Niamini mimi ninachokwambia. Nitaamini vipi kama kweli? Hebu nisikilize. Njoo kesho mchana utakuta wazazi wangu hapa nyumbani. Maana nimewaita hapa kwa ajili yako mpenzi wangu. Sonia, naomba sana usiniangushe basi mpenzi wangu. Alafu tena nimesahau. Kesho uje asubuhi mradi uwapikie wako zako. Unajua bado nashindwa kuamini. Amini tu mama yangu. Maana umekuja kunichanganya akili mwenzio. Na unatambua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Basi sawa, tutaonana kesho. Nakupenda sana Hansi wangu. Oh, sawa baby. Wablo, wakati wako sasa, tupe vitu. Lete mistari kaka. Okay, poa. Chakula ujala unachekecha akili mpaka nafsi nachoka. Unapambana jua kali alasili, unahisi uoga, udhanika utaweza kutoboa. Ukitazama mbele unabola, kila ukiteleza tambua. Mkono no kushika ni wa Mola, japo usaa unakaba usikate tamaa kirahisi. Japo maisha yanabana usikate tamaa kirahisi. Japo usawa unakaba usikate tamaa kirahisi. Japo maisha Salama.
kuelewana. Subirini kidogo. Wapi babu? Mali za watu zile. Usione vyaelea, vimeumbwa. Yule ni mke mtarajiwa wa mshikaji fulani hivi, anakaa hapo kati. Anaitwa Fasheni. Unajua size yangu kabisa ile. Vitu vyangu vyenyewe manangu. Vya watu vile kaka. Bro, focus na mziki. Mapenzi atakutoa kwenye leli. Jichanganye uone. Ila muongea ndugu zangu. Tupe. Navuta fegi kutuliza rosto, ila bado nakuona wewe. Sitajihisi kwenye kulipoza joto, mama unipulize wewe. Mume wangu, unawaza nini? Mambo ni mengi mke wangu. Ina mawazo mazito kuhusiana na swala la Joani. Linanichanganya sana. Lakini pia nahisi na wewe utakuwa umekwazika sana. Baby, mimi ningependa nikutoe wasiwasi na nikwambie kwamba usijali kuhusu mimi kwa sababu nipo sawa kabisa. Na kitu kingine, kwa upande wangu mimi niko tayari kumpokea Joani endapo tu atakuwa ni binti yako kumzaa. Ukizingatia Joani ni binti nzuri sana na ana tabia njema. Kwa mimi sioni haja yoyote ya kumkataa. Lakini Mdori, ni kama unakuongezea mzigo sasa. Unachotakiwa ujue ni kwamba familia yako au watoto wako ni wa kwangu pia, na sio mzigo kabisa kwangu. Mpenzi wangu, siku zote Waswahili husema ukipenda boga penda na ua lake. Kwa upande wangu mimi hapa, mimi Mdori, niko tayari kupenda ua, mbegu, boga, yani mpaka shamba lenyewe. Una maneno wewe. Panda kitandani kipenzi changu. Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali umenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda. Nateseka na mwanangu ila ipo siku hii hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena,
mwanangu vumilia, Mungu atatupatia. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kusumama, nipona wewe atabariki Mola, na wala usiwe na shaka